Hapa tulipo Kashani ina ekari 917 acres. Kwa kusema kweli hii kesi sasa hivi tunaongea iko kwa Land National Commission na inaendelea huko mpaka juzi tukakuta kwa file number kwamba hawa dadhin tukutane nao kule kwa gasho touch pale mahali alikuwa swazuri, ndio kesi iko pale imesimama katika hali land historical injustice, ndio mahali imefikia. Na tuko bado sisi tuangoja kule ili tuje tukae tuongee baina sisi na wao directors wa dadhin na executive committee ya Gamaka ili julikane ukweli uko wapi, ardhi ni ya dadhin ama ni wakazi wa Kashani. Kabla wao hawajaenda kule tayari wakaja wanaweka zibari hapa. Tulipouliza wanasema eti walienda kotini wakaongea mpaka wakapewa court order. Mimi Gabriel Tela Mavuo ndio msemaji wa Gamaka. Sikia mtu anajua mimi ndio chairman wa Gamaka. Waliongea na nani wao? Mimi ndio chairman wa Gamaka, Gandima kuja ni Kashani na ndio msemaji wa Kashani. Wanasema aliongea wakashinda kesi wakapewa court order. Waliongea nani? Mimi ndio spokesperson. Cha kushangaza kuna watu wamekuja hapa magahawani wakaanza kuweka baria. Wanaweka baria chuma ya kwamba magari ambayo ya watu wa hapa yasipite, pikipiki zisipite, bodaboda wasipite, ili ati mpaka watoe wanasema ni tax. Sasa twashindwa sisi wa Kenya ambao tunatoa tax. Hiyo tax inayotakikana kwa sisi walalahoi ni tax gani inayotakikana? Kisha wanatuambia wametumwa na serikali waje waweke mpaka hapa, ati malori yakipita yale ya kutubelekea kokoto na saruji kwa manyumba yetu wayatoze faida. Mnaona hiyo ni haki? Ni haki wananchi? Watu wenyewe hatuwajui, wanajiita gema, hawatuonyeshi karatasi, hawatuonyeshi lolote. Jamani, hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Kisha wanasema watakuja kutuvunjia manyumba yetu, hiyo ni haki? Wanasema hiyo ni kionjo tu. Leo watatoza malori na mikokoteni yetu na wheelbarrow zetu, saruji zetu hazitapita ndani ya manyumba. Maana mambo yao ni fiche, hawatuelezi kikweli. Nataka niseme ule ukweli ambao uko hapa. Title deed ambazo zimeshikiliwa na 13 ni fake. Na ni fake kwa sababu hawajaonyesha ile process walitumia wakapata hizo title deed. Na tunajua kwamba hakuna serikali inaweza piana title deed pahali ambapo kuna wananchi. Ni wale wananchi wako pale wapewe title deed. Hawajatuelezea hizo sehemu zote wadai ni zao, waliuziwa na nani, wakaonyesha the local agreement ndio wakaenda wakafanya process wakapata title deed. So title deed ambazo wamezishikilia ni za wizi na hawana shamba na hawana chochote katika hii shamba ambayo wanadai. Tuwasema hivi. Leo wamejaribu, wameona kidogo picha. Kama wanajisikia warudi tena, wakutane na wananchi kwenye ground. Hatutakubali. Maana tunasema 13 hawana shamba yoyote. Hakuna shamba ambayo wanamiliki. Hii ni ujanja wanataka tukupenetrate kwa sababu watumia pesa na makotini wao ndo wamejawa kuna pesa. Hata wapi tukienda wao na mapesa. Sisi tuko hapa na ardhi yetu na watu wetu. Asante sana. Kwanza nataka jiwe wazi na itambulike kwamba hapa mahali ni pa watu wa Kashani na hakuna mtu mwingine anamiliki sehemu kando na watu wa Kashani. Ya pili, ijulikane kwamba hata kama mtu anakuja kuchukua sesi hapa hivi, hakuna private citizen ambaye yuko na uwezo na ameruhusiwa na serikali kuchukua sesi katika sehemu yote ya nchi. It's the county government that is mandated to come and take sesi in this place. Thank you. So it should be known that these people should not take our kindness for weakness. Yes. Uzuri wetu asichukulie kwamba ni unyonge wetu. Kweli. Hapa mahali ni petu na wapende wasipende, hapa mahali tutazidi kuishi milele na milele. Amen. Na huu ujumbe tunaomba pia serikali kuu na hata serikali ya county ambaye gavana pia alitoa ujumbe wake ya kwamba wataanza kushughulikia swala hili, angalau pia watu wetu nao waweze kumiliki title deeds na waweze kuishi maisha mazuri kama watu wengine wanavyoishi katika sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya. Amen. Na hilo tunaomba wenzetu
katika asasi tofauti za serikali, National Lands Commission na wengine tofauti tofauti ambao wanajua kesi hii, waiharakishe haraka iwezekanavyo ili mtu wa Kashani aweze kupata title deed yake naye aweze kuishi maisha mazuri.